nine was yes and in the new Mumo, Mumo, Kiwanzani, Valanco Banisim of Vomeki, Vavakonyama, Kumavaki, Tundia, Kenya, Namunamunun, the new account is C2, Natuikila to the Bakakuya, Galicosian, the Sianzanik and Tumanina Kuakin, a Chana, Indi Mudanua, Omo de Mosesia, Nikana to Ambia and Movoma, Movila, Wamau, Kuma Kondini, Masaku, Valamusia. Timu siki vitu kwenye sianga liko yaka, nimedhi uwe maigika Kiwanzani na kudhauka na Indi. Munga mwa, o timu, tu atata kusisi ya kwa OU ni kanavena timu kauta. Ila OU, yu si minite kuidhuwa. Ida ukite, na ikamina kuunga ma, na Indi ningaliko ni yaka, na Indi musiaisia. Ndwe kengu nengilegi kwa OU, yu, valato sisi ya ndhini wa Matungulu sub-county. Na Indi nituisika na Matungulu, yu mitebaya, county ni ya Masaku, na nikana aka aya. Nimedhi tu maitha uka timu siki vado kanyo. Na tu atata sisi ya ndhini wa Mumo Kiwanza, nikana Kadhimani Queens. Nimo Matungu ete katika mesa isu. Na Indi mena pointi mwanza makati wania the River Queens ala mena pointi itatu na Indi na wati mwa Fantasy Unicorn na mo Indi maka minakosa nambani ya katatu na Indi musesia pena mazao kauta maikithu wa maitha uko matuku mwanza mwini wa ikumina umwe na Indi ni mwako katolo ni Starlet medha maikumana timu wa Kilili Starlet mwendo ni wasa itatu siya makwacha Tala Queens maikumana timu wa Masinga Starlet mwendo ni wasa inakwacha na Indi at the River Queens na mama kedha maikumana Ndonyo Starlet mwendo ni wasa itano siya makwacha na Indi Kilili Starlet maitha maikumana na timu wa Masinga Starlet mwendo ni wasa sita na Indi Kilili Ndonyo Starlet maisi yoka maikumana na katolo ni Starlet mwendoni wasa mwanza Tala Queens maisho kama kama na timu wa at the River Queens mwendoni wasa na Indi musiaisia isuje pool A na tuina pool B valaka dhuani Starlet maikuitha maikuma na kawani Starlet mwendoni wasa itatusia kwa cha Kidhimani Starlet maitha maikuma na Green Light Starlet mwendoni wasa inasia kwa cha Fantasy Unicorn maikuma na mata Mala Starlet mwendo nwa saa itano siya kwa cha Green Light Starlet maikoma na kauwa ni Starlet saa itatu siya mudena na Indi Fantasy Unicorn maikoma na Kadhimani Starlet mwendo nwa saa mwanza na Indi Mala Starlet maikoma na Nakidhuani Starlet mwendo nwa saa na nasia mudena na Indi usune muunga mwati muanga liko yaka FKF Machakos Women League na Indi nikana nikuma Matungulu Sub-County Series. Nani musiaisia tutiu mama saku? Mude nani wa uni kwina idha uja cross country di kwitha wadhisembe wabubuka undini ya masaku na Indi ni kana idha uji idha jijumbanya adhauki. Ala masemba, masemba sumasa ma cross country. Otondu isi kana masemba masa cross country ni idha musembe kwambi ya 5 kilometers na Indi ni kana medha mayumbanya asembi ya ndi ni wa world cross country na Indi nila ikamina kwithi wa over kwitu ndi ya Kenya kwa ivindani ya mbebyu na Indi. Ndwe kitu kunikile mauvo akwa uliku mailiata u Athletic Kenya Weekend Cross Country ivaniwa kuambia mudhenani wa uni wa dhanda tu Kiwanzani chama Chakos People Park isesoje kusisia muno asembi kuma kundu na kundu cross country season iseleiwe na chuma ili kuma nona kikucha Agnes Tirop nola unai former cross country champion ula ungamite isembaji Paul Mutui na ula ni vice president wa competition ino ni waweta kana asembi a meitha uka ilu asembi a medha maisemba kilungu cha kilomita ili na Indi maliende ya nakukisiokia Mutui ni waweta kana kwina mithinzio ya kimbesa kwa asembi dandatu kila kategori isemba ya senior race na Indi ngaliko ya juniors mekwata mbesa inikash tamuthinzio asembi maikwata maikwati uwa asembi maikwati uwa kusemba kilomita itano alame anda ikumina na anda miaka ikumina nana ngaliko yaka aume alame idhiyo wa miaka ikumina nana maisemba 6 kilometers na mo Indi juniors aka medha maisemba kilomita danda tu na Indi aume na mo junior with ya maisemba 8 kilometers na Indi kilomita ikumisi asini ngaliko yaka na aume na Indi majithi wana ilatu mita mixed relay asindi ma kilomita ikumime kwa tam mdhinzio maile tau. Namba mwe edha inengwa ngili ekumi. Namba ili edha inengwa ngili nana. Namba itatu edha inengwa ngili namba tu. Namba ina edha inengwa ngili na. Namba itano edha inengwa ngili ili. Na namba dhanda tu edha inengwa
ngili umwe na ngaliko ya junior category namba imwe edha inangwa ngili nana namba ili inangwa ngili namba tu namba itatu inangwa ngili ina namba ina inangwa ngili ili na namba itano inangwa ngili umwe na indi angwama adha ukiala menguma mezo avono ta Julius Tangi ulawa aminye namba ili mwaka mudhelu ovangwa na world under 23,000 meters steeplechase silver medalist Leonard Bett. Yes, na ini mwesesia ingalikoni ya kaundi situ, pa kaundi ni ya masaku, madhau mauni, cross country, medha maisembe wa bubu na indi. Kethano kwa rudhau kwa taivu so, ya kuhithi wa wibi kabubu, Machakos People's Park, nekiendo mina kuyoni ya cross country su, niwewe kanafe na 5 kilometers, 6 kilometers, 8 kilometers, mbaga kilometer, ekumi na indi. Pika wikenda withie, ni wamina kukwata isemba yuyu wiyone na medho makuwe mwene. Na hindi mwasezia, doke ngutunge wa kuitundhi ya Kenya na kenda wili yata kunikilandhini wa idhawe ya Kenya Premier League. Valamu denani wa umundhi timu wa Wazito, medha madha ukana timu wa KCB, KCB mokila na usindi. Mbao siye ili kwa vadhei na indi dikana tuisi timu wa Wazito, utongwe weniwe Francis Kimanzi na ila ivindani jimwe waikocha munene wa timu wa Harambee Stars. Na indi dikana timu isi idhiwe siya dhawu kia Moi International Sports Center Kasarani na indi dikana Francis Kimanzi, ila tumita under pressure ni kuithuwa we kocha wa timu munene na indi timu wake woneka wende na kudhea muno nundu kwa oyuyunga milite na ambaye. Kumina muonza valame na points ili tusi isioka na indi maisi indi teza wanata jimwe na indi tuwa sisi ya mudhanani wa ngalikoni ya KCB ni kana KCB mena mundu wita wa Otaga. Ulana hake umini wa manenga mbao isusili na nitu isikana ibindani jimwe ni wediwe adhaukia timu wa Wazito na indi musesia ni kana KCB kwa OUU monga milite namba ina vila mena mpwinzi kumina imwe na indi nikana Derek Otaga na kewa bingie mbao ya mbe na indi amibingie ndatikani ya katano mbao ya keli amibinga mami na kusioka ndini wa second half wala umibingie ndatikani ya miongo etano na itatu na indi musisi ya tuikuwa temba wisusi ya timu wa KCB timu kuma bengi wa Kenya Commercial Bank. Pigwe kia tunakataa kula basakafu. Liketleta mwje nsuri. Deri kotanga na weka nyavuni hapa. Namna gani. Dakika za mapema kabisa. Wazito wanaingizwa kwenye shinikizo. Alipoachia msimu uliopita. Angalia krosi hapa. Simon Mudalabu kuna hodha. Kitambacha na hodha kina stahiri. Ndani ya miguu 18. Akamuona mfungaji bora. Cha kwanza kina katika cha pili kinaanza. Hakuonyesha kadi nyekundu mchezaji Johnson Murwa. Chukua Wazito. Pembezoni, John Kuol, anakataa katakata huko, atari sasa katika mlango, anaingia mchezaji hapa, Hendro Nyango, Onyango, anamuona Derek Otanga, cheka na nyavu. Alikuwa na ekari nzima ya nafasi, Hendro Nyango, akamuona Derek Otanga, Dense aliongoza Gabriel Andika, shika kichwa, shika mabeka, shika kiuno, zunguka kidogo, jinsi anavyosherekea. Aliuchukua mpira vizuri kabisa Amos Asembeka. Ukadibio na Michael Motira kwa kichwa. Ukaingia kwenye mguu wake Hendro Nyango. Mfungaji lakini leo hii anasema wacha niwe mchangiaji wa goli. Derek Otanga anafunga goli lake la pili la msimu. Goli la pili hapa vile vile.